MTN Kenya kila mwisho wa mwezi, ambapo utakuwa unapokea shilingi ya 2000 kutoka kwenye chumba chetu. Kumbuka kutuma ni rahisi tena sana, unatuma jina lako na email yako kupitia kwenye 40492, na baada ya muda sio kwa mrefu, basi mtazamaji, tutakuwa tunaweza utakuwa unaweza kupata mengi zaidi. Kumbuka ndani ya studio zetu tutakuwa tunaingia na msanii anajulikana kama Rosalyn, atakuwa anaingia ndani ya studio zetu kwa muda sio kwa mrefu. Kwa mtazamaji na yako nasi hapa ndani ya MTN Kenya kwa muda sio kwa mrefu, basi atakuwa anaingia ndani ya studio zetu na atakuwa anatufungulia kwa maombi. Sieni bali kwani ni kwa hapa kwa ajili yako kwenye kipindi cha Changamka. Endelea kwa nasi. Kata inbe, olo
uendelee kwa nasi hapa ndani ya Changamka kwenye MTN Kenya. Pale popote ulipo mtazamaji, kama vile tulikuwa tumekueleza kwamba tutakuwa tunaingia na msanii na nyimbo zake, ndio hizo unaweza unaendelea kuzipata ndani ya MTN Kenya. Pale popote ulipo, karibu sana mtazamaji, basi uko pale nyumbani unaendelea kujitayarisha kwenda kanisani. Kumbuka mtazamaji, wakati ndio huu, lakini kabla tujaanza kipindi tungependa tufungue Changamka kwa maombi. Kwa mtazamaji, sisi tuko hapa kwa ajili yako, tunaweza kuomba. Asante Baba Mwenyezi Mungu, kwa kitini chako cha enzi tunashukuru kwa kuwa nasi asubuhi ya leo kwa kwenye meneza. Tunakuomba kwa kwenye Mungu ukapate kutakasa kila mmoja na damu yako na kila mmoja Jehova kwenye kipindi cha Changamka mtazamaji. Mungu wangu, tunaomba ukatufungulia njia na ukaweze kutunenea Jehova, na kila mmoja ambaye anachotazama Bwana ukapate kumbariki na kubadilisha maisha yake kwa kwenye Mungu na mfalme. Wacha Mungu shia milele wakaweze kupata baraka na wakaweze kupata neno lako kupitia kwenye kipindi cha Changamka asubuhi aliyopokea sifa kwa kwenye Ebeneza. Bariki kila mmoja waendapo kanisani, wanaojitayarisha kwa pamoja na wao, katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu tumeomba na hata kuamini. Asante. Amen. Okay, asante. Tunashukuru sana. Asante sana Rosely. Tunashukuru sana kwa kuwa nawe kwa ndani ya simu zetu. Na natumai kuna wengi ambao wanakutazama wanatarajia kupata mengi zaidi. Yes. Na kubadilisha maisha yao, na wengine pia. Yes. Kujisi kwamba wamepata nguvu kutoka katika maneno ambayo utakuwa unaweza kutuambia kwa ndani ya simu zetu. Yes. Asante mtazamaji, kumbuka kuwasiliana nasi. Unawasiliana nasi kupitia kwenye 40492 au kipenda kupitia kwenye 0701486625. Utakuwa unaweza kututumia ujumbe wako mtazamaji, na basi tutakuwa tunaweza kusoma ujumbe wako hapa tu ndani ya studio zetu kwenye kipindi cha Changamka. Basi mtazamaji, pale popote ulipo, karibu tunapozungumza na mwenzetu ama artist, na kabla tujaingia katika usanii wake mtazamaji, atakuwa anatueleza mengi zaidi kuhusu maisha yake tangu alipokuwa mtoto mdogo hadi akawa mtu mkubwa. Kwa kuwa najua kuna zile changamoto aliweza kuzipitia wakati ule, na mtazamaji unasema kwamba mimi nimepitia kwenye changamoto nyingi sana, lakini najua mtazamaji kama zipo zake zitakuwa basi zinakupa nguvu ama zinakutia nguvu pale popote ulipo. Karibu sana Rosely. Unaweza kutueleza majina yako kamili, kwa kuwa mimi pia nakujua kama Rosely. Yes. Lakini sijakujua kwa undani sana. Kwa kuna mtazamaji angependa kujua majina yako kamili, aswa na umetoka wapi? Kwa majina naitwa Rosely Damian. Nimetoka Kisumu County. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mkaji wa Nairobi. Yes. Usijuka sawa tuambie kwamba si mkaji wa Nairobi. Ah, asante sana Rosely, tunashukuru sana kwa kuwa nasi hapa. Sijui tukuite msichana au tukuite nini. Kidogo tufanyie introduction. Mimi ni mama. And I'm married. Thank you. Yes. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi. Kwa hivyo, yes, wamama tunawapatia mkono wanawake wote tuseme kwa ujumla. Nasema kama kwamba mtoto ni mama. Kwa hivyo, tunasema asante sana kwa kuwa nasi. Kwa hivyo, najua kuna wengi wanakutazama na wangependa kujua mengi zaidi kuhusu maisha yako. Wangependa kujua Rosely ni nani. Aswa amefika hapo. Kuna changamoto anaweza kuwa alipitia, kwa kuwa mimi nimepitia kwenye changamoto nyingi katika maisha yangu, lakini sioni nikitoboa nikafika mahali amefika. Yes. Aswa, ni changamoto gani uliweza kuzipitia tangu ulipokuwa mtoto mdogo hadi ukawa mtu mkubwa? Okay, tangu utotoni, wakati nilikuwa nina grow, sikuwa nimepitia changamoto nyingi sana, but ilikuwa ni changamoto yenye naelewa. Nilizaliwa kwenye family yenye hawana uwezo. So wakati wenye hawakuwa na uwezo, hata masomo halikuwa vizuri. Unapata unaenda shule unafukuzwa school fees. Alafu ukirudi unauliza mama, anakuambia mtoto wangu haiwezekani. So inabidi tu niende nifanye, nitafute mali pa kutafuta kuni, niende niuze ndio nipate pesa nirudi shule. Yeah. So nikuulize, wakati Rosely ulikuwa unapitia katika changamoto hizo, ulikuwa unajisikiaje kama msichana na unaona wenzako hawapitii katika hizo matatizo ambazo walikuwa wanapitia, ulikuwa unajisikiaje ndani ya roho yako? So niliamua tu, kwa sababu ukishazaliwa kwa familia ushajipata katika hiyo hali, lazima tu uendelee na hiyo maisha. Yeah. So wakati ulipokuwa unapitia zile changamoto, hukuvunjika moyo ama ukafa moyo ukasema? Sikuvunjika moyo, kwa sababu nilijua Mungu nikiwa mdogo. Yes. So ulikuwa umeokoka tangu ulipokuwa mtoto mdogo? Sikuwa nimeokoka, nilijua Mungu. Ulijua Mungu? Yes. Okay. Mungu anaweza. Sasa mtu unazajiwaje Mungu kama hujaokoka? Because mateso venye tulikuwa palito, venye tulikuwa tunapitia mateso mingi, so nikaona Mungu, uzinasikia wana preach,
nasema Mungu najiuliza, "Hey, Mungu anaweza." So ndi wakati huo nilikuwa najua Mungu anaweza. Yes. Asante, tunashukuru sana kwa kuwa mtazamaji. Basi uko pale nyumbani unasema kwamba mimi pia napitia katika hiyo hali. Yes. Mtu kama huyo ambaye anapitia katika hiyo hali unaweza kumwambia nini? Na najisi kwamba ana mengi ya kutaka kufanya akiwa mtu mkubwa, lakini anaona vile maisha yanampeleka hapo. Unaweza kumwambia nini? Naweza mwambia mtu kama huyo anaweza tafuta Mungu na ajue Mungu anaweza. At least Mungu ndiye atampeleka mahali anataka. Yes. Asante, tunashukuru sana. Kwa mtazamaji mbali popote ulipo ndani ya studio zetu, kumbuka tunaye Lozrin ambaye mtazamaji umetoka all the way from Kisumu but lakini ni mkaji wa Nairobi. Yes. Na mtazamaji basi uko pale ungependa kuuliza swali, kumbuka nafasi ipo kwa ajili yako. Uko tayari kuuliza maswali? Okay. Asante. Akatayari kuuliza maswali, kwa tafadhali ningeomba wasiliane nasi kupitia kwenye nambari ya simu ambayo ni 0701486625. Nitarudia tena namba ya simu 0701486625. Na basi mtazamaji, tutakuwa tunaweza kusoma ujumbe wako Instagram, Facebook, Twitter @MTNKenya pale popote ulipo. Asante sana, sijui tuingie moja kwa moja katika usanii kwa kuwa nimeona tu kidansi kama hiyo mwili yote ndio ilikuwa ina dance ama au ni mtu mwingine alikuwa anajaribu kudance pale kidogo tu nikuulize. Unajisi kwamba ni kimbali ulicho nacho ama ulitamani tu kudance ama ulitamani tu kuwa mtu ambaye anafanya katika huduma ya Bwana? So hii uimbaji it's like ilikuwa ndani yangu tangu utotoni. Nilikuwa najisikia songs, nasikia tu song nyingine sijawahi sikia, inatembea kwa mind hata nikilala na naona na lead kwa crusade fulani. So it's a gift. Yes. So it's a gift. Yes. You used to go to Sunday school? Yes. Kabisa. Kabisa. So pale ulianza wakati unaimba hapo shule? Hapo nilianza kuimba nikiwa mdogo. Okay. Yes. Oh, tunashukuru sana. Sasa Rosemary, nikuuliza kwamba umesema kama ni talanta yako ulionayo. Yes. So umekaa katika muziki ama katika usanii, umekuwa ulianzisha usanii wako mwaka gani au umekaa katika huduma ya muziki? Okay, uzani wangu sikuwa nataka, nilikuwa najiuliza nitaanza aje. So nilipoolewa my husband Damian, Damian is my hubby. Okay. So yeye ndiye akanipush, he's a pastor. Akaniambia you have to do something my wife, and I told him yes we have to do because I can see something in you and you have to deliver it. Then nikamwambia it is well, I will. So moja kwa moja kamera yako sasa. Moja kwa moja tukaenda kwa studio, tukaanza kuandika nyimbo niliandika. But nilipojipata kwa studio akaandika zake but tune ni ile ile ya. So nikamwambia, "Ai, hii nyimbo tumeibadilisha lakini ni sawa, like tukuza Bwana." So akaniambia, "Hebu tuendelee na hiyo." So for now at least yeye ndio mentor wangu and appreciate sana. Wow. Yeah. Sisi ni kitu pale kwa kuwa yes. Sitaongea kwa sasa. Utaniruhusu kidogo kwanza nivuke hiyo kidogo. Kwa hivyo ulianza uliingia studio ni mwaka gani kurekodi muziki wako kwanza? Ilikuwa 2017 last year. Yes, yes. Na ukatoa video mwaka gani? Nikatoa video 2018 January. 2018. Yes. So kuna swali ningependa nikuulize pale. Ulitoa uliingia studioni last year na ukatoa video umaka. Yes. Aswa, kwa nini haukutoa last year wakati ulipotoa video? Zile changamoto tulikutana nazo ni gani? Unajua kuanza hii mwendo si rahisi. So wakati wa kutafuta pesa unataka kuenda kurecord. So tukakuwa ilikuwa ngumu sana because upcoming unajua ni ngumu siku hizi kuanza music. But nilikuwa najua Mungu aliyeniokoa alinisaidia sana. Nikaweza kupata kufanya nini video mbili for now. So kwa wakati au kutuziki kulikuwa na zile changamoto ambazo uliweza kuzipitia wakati ule ulitoa audio na hujatoa video pale, kulikuwa na changamoto ya pesa? Yeah, kulikuwa na changamoto ya pesa. Alafu unataka niende nitoe skiza. Ukiuliza msanii mwenzako anakwambia iko huko Westland, so ujui hata uanze wapi. But niliomba and I thank God for one brother, naitwa Friend Omondi. He helped me up
and akaniambia, Roslyn, you have to do this. Akanipea namba ya mwenye skiza, nikamtafuta mpaka huko, nikapeleka nyimbo zangu. Yes. Okay, tunashukuru sana. Kuna mtu ambaye anakutazama pale anasema kwamba haswa mimi nimepitia hivyo hivyo, nimejaribu kuzunguka kuulizia kitu. Unajua unaulizia msanii anakwambia, anakuangalia naona kwamba umekuwa chini kabisa, haujafikia. Yes. Watu wamekuwa kijipandisha choo, anasema kwamba wewe si wa klasi yangu, wanakushusha chini, hataki kukusaidia. Yeah. So kuna mtu ambaye anakutazama pale anakuuliza, wakati ulipokuwa unauliza msanii ama mtu mwingine vile utasaidika kupata hiyo namba, ulikuwa unawachukuliaje wale ambao walikuwa nakwambia labda sijui, labda ni mali fulani na hajapata direction, ulikuwa unawachukuliaje kama marafiki zako? Oh, nilikuwa ninaelewa. Unawaelewa? Yes, because anaona fika na mimi bado. Na nikaomba Mungu nikasema pia mimi nitafika. Asante. Yes. Basi kama unapitia katika kama hiyo ya Lost Ring, kwa mtazamaji usife moyo, bado safari bado. Mbaji akasema kwamba safari. Yes. Bado. Yes. Kwa mtazamaji unajua unapitia katika hiyo hali, tafadhali usife moyo, safari bado. Roslyn, nikuulize kidogo kwamba umesema uliingia studioni mwaka uliopita. Yes. Na ukatoa nyimbo zako mwaka huu. Yes. Ukatoa mwaka huu. Haswa una nyimbo ngapi ambazo umeandika, ambazo umerecord, ambazo umetoa videos zote kwa ujumla, na bado zile bado ziko jikoni zinaibana? Yes, so far nimeandika nyimbo kama there are 40, but za video ni mbili, za audio ni nne. Kwa hivyo ni kidogo. Yes. Ni una jiandikia ama unaandikiwa? Najiandikia. Lakini nikienda studio, my husband ana change, so we are different. Naelewa. Tukienda studio tunapata kuna my happy amepewa gift fulani yenye ana change song nikiwa katikati ya nyimbo. So I have to respect that and do that because he's a man of God. Maybe God wants to be changed ama niachilie hiyo. So najipata nyimbo imekuwa different. So ya 40 songs ni umeandika audio? Yes. Si audio. Sahi, so far I have. That's why I'm answering that season you made. Yes, yes, yes. Sisemi kitu. Basi mtazamaji, kama uko pale, unasema kwamba mimi zangu niko na kamoja, niko na mbili, niko na tatu. Sijui nikwambiaje. Nyimbo zako zinakuja wakati gani? Kama unajipata tu. Najipata hata mchana nikitembea, najipata na nyimbo iko ndani ya mnai. Hata nikienda kwa leo najisikia kuna nyimbo inakuja. So I have to rush and write or I record through my song, through my phone. Wow. Yes. Tunashukuru sana. Asante. Asa nikuulize, ngipenda nikuulize swali. Unasema kwamba una nyimbo mbili. Nyimbo kwa kwanza ulikuwa unasemaje? Tukuza Bwana, that's my album name. So nilianza kutukuza Bwana because unajua watu wako different. Kuna wenye wameitwa wa worship na kuna wenye wameitwa wa praise God. But mine, I want to praise God. Nimeitwa ni the praise God, praise. Ni tukuze Bwana. So that's why nili write hiyo, tukuza Bwana. So na, now I'm tukuza Bwana. Kwa hivyo ya matu tukuze Bwana. Yes. Tukuze tu peke yake. Na tukuza tu Bwana kwanza. Bila kukoma. Yes. Asante, tunashukuru sana. Na ningependa uendelee tu na katika huduma yako, because you said that upcoming artist. Yes. Na you have been there for a long time, but you written your music. Been there, kuna nyimbo, lakini bado unaendelea safari bado. Yes. Nikuulize kidogo kabla tujiulize maswali na kabla tujaenda mbali. Kwa kuwa umesema na nyimbo mbili, tutakuwa tunapata wimbo ule mwingine ambao unasema huo wimbo mwingine, alafu sasa tutakuwa tunaingia ndani kwa ndani tujue mengi zaidi kuhusu usanii wako na nyimbo unaendelea. Sasa nikuulize swali moja kwamba wakati ulikuwa unatoa wimbo ukatoa tukuza Bwana. Yes. Najua kuna zile changamoto utana nazo kama wakati ulipotoa ile video. Una marafiki. Aswa. Yes. Marafiki zako walikuchukuliaje? Marafiki zangu walifurahi sana kuhusu, najua wewe unajua mtu anafikiria nini na wewe. But so far niliona kama wamefurahi sana na hiyo tukio bwana. Yes. So hakuna wale ambao walikwambia rekebisha hili? No. Wengine wakakwambia, wengine wakaanza kuonea wivu tu kidogo, kwa kuwa wanaona
hakuna wale walikuangalia kwa jicho mbaya akasema jamani ameanza kuinuka sasa. Hiyo kama walikuwa na hiyo jicho mbaya singejua. Wangelionyesha. Lakini hawakuonyeshi. Yes. Wamejifunika basi na kondoo. Basisitie shaka na hayo mtazamaji, mimi sijui niseme lipi, lakini nasema shukrani sana ndani ya studio zetu. Kumbuka tunaye Luzrin ambaye mtazamaji anaendelea kutueleza mengi zaidi kuhusu usanii wake. Tunajua mtazamaji kuna wale wanapitia kwenye changamoto nyingi na tofauti tofauti, lakini kama vile tunavyosikiza nikuitaje kuna jina lingine hapo, Luzrin Damian. I like the song, I like the name, I like both song and your name. Okay, asante. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa nafasi yako kwa nasi hapa ndani ya studio zetu. Tunajua kuna wengi ambao wangependa kusikiza mengi zaidi, lakini yes, kabla tujaenda nikuulize swali. Kuna zile changamoto tunakutana nazo wakati ambapo unaenda kurekodi muziki, wakati ambapo uko pale nyumbani. So apart from music, is there any job you're doing? Yes, I'm a hairdresser, professional. Ninafanya kazi uko TRM Kings and Queens Salon. Second floor. Yeah. So ukikuja pale utakupata. Ukikuja pale utanipata. Kila kitu unataka uko utataka nywele, kucha. Kila kitu unataka utatoka hapo ukiwa smart. Asante. Yes. Kwa hivyo nikuulize swali, kwa kuwa unafanya muziki, yes, na bado wewe unafanya kazi. Yes. Unashikanisha hizo vitu viwili? Hizo mbili niliongea na my boss Elizabeth Kimanzi and akaniruhusu because she's born here na anaelewa hizi vitu vyenye inaendelea. Akaniambia you will just do your music and my work pia. Ukikiwa na client akikupigia simu unamwambia you let them know I'm going to studio or you are going to do something, at least wasikumiss. Yeah, so chenye nafanya napigia client simu or nawatumia messages by kitu saa 4 mpaka saa 8 sitakuwa. So after that nitakuwa. Okay. But I thank God for my clients, at least walinielewa. Wanakuelewa. Yes. Wakati nenda studioni, wakati nenda hawanisumbui. Hawakusumbui. Yes. Asante. Basi kuna wale ambao wanapata changamoto, nasikia mtu anasema kwamba kazi ametoka mambo kama hayo, lakini hatimaye tunashukuru. Yes. Kwa hivyo wewe ni mmoja wale ambao unajua ku commit time. Kuna mtu ako pale basi anasema kwamba my boss is very tough. Haizi ipate nafasi tena. Oh, my boss is tough. Unamwambia nini? Amwombe. Abadilike. Aombe tu aende apige magoti na aombe boss wake. You go, you pray for your boss, akupatie nafasi. That's the only thing you can do actually. And your manager also. My manager is good. She is good and I love her so much. Yes. So both of them, they are ladies and they are born again, real born again, not just born again. Ile kujivalisha. Yes, ya kondo. Asante sana. Mtazamaji, kama uko pale na unajua boss yako basi nafasi kukupatia ni vingumu, basi you need to go on and done and you pray for him or na kila kitu kitakuwa sawa. Kidogo tu bado hatujamalizana. Kila mtu angependa kujua mengi zaidi. Hizi ono huo rembo wote akasema kompa. Akasema kwamba sikuachi. Watu wanajua wanashangaa. Sijui wakuite Kongo, wakuite Masai, sijui wakuite urembo nao kabisa. Aha, kidogo tu nikuulize. Umesema kwamba apart from music you are doing job. Yes. Na unafanya huduma bwana kabisa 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 mbele. Kabisa. Najua kuna zile mambo ambazo kwa zinafanyika ama zinatendeka. Pale kuna mtu ambaye anakutazama anasema kwamba mimi leo ni Sunday, I should be at job, but nimeitwa mahali nikafanya huduma ya Bwana, lakini nimeshindwa what to do. Na is upcoming artist maybe ndo ama ndo anadharauliwa, anaambiwa kwamba utatulia mara nyingi nafasi. Mtu kama yule ni upcoming artist lakini anaona anapitia kwenye changamoto nyingi na ana kazi na bado anaitwa katika huduma, akafanya huduma kanisani maybe mahali fulani, unaweza kumwambia nini? Mtu kama huyo naweza mwambia at least ajue Mungu zaidi na aombe, because kila kitu ukiomba unajibiwa. Atakuwa tu sawa. Yes. So they need to pray. They need to pray a lot. Yeah. Hii mwendo si rahisi, you have to pray. Yes. Asante, tunashukuru sana. Nikuulize tena, niko na swali ningependa kukuuliza. Yes. Ushifanya collab na mtu yote ama ukawa in that process ya kufikiria kwamba nitafanya collab tu wakati mmoja ama hivi karibuni nitakuwa nafanya collab na mtu yote? Yes, ningependa nifanye collab na mtu yote, at least hawa washakuwa wamegrow vizuri, so at least nitambulike. Yeah, ningependa nifanye sana collab.
Kwa maisha yangu ningependa, nilikutana na Gloria Muliro kwa nyingine Kisumu kwa concert. Kapata kupiga picha na yeye, at least tujulikane, naweka hapo ni akanisaidia na namba yake. Kwa tunajipata ukimtumia message, I reply. So nashindwa, oh my god, what is this? And then I love another girl called Adeni. Yes, I love her songs and I love the way amejibeba na venye anaongea, anaongoza hii mwendo. Then nilijaribu kumwelezea, but alikuwa up and down, but I can see she has a good heart. Yes. Okay, so ungependa kufanya collab actually with that lady and Gloria Muriel. Yes. So tukiwa when you connect you with them, you will be okay. Yes, I will. You know that somebody is watching at you. Kuna mtu ambaye anakutazama, anasema kwamba mimi pia Rosalyn ningependa kufanya wimbo na wewe. Lakini nafia kwamba utanitisha pesa nyingi, sijui nikikuja kwako itakuwa namna gani. Mtu kama wewe, kabla sijakuuliza swali ambalo ningependa kukuuliza kutoka kwa yule ambaye ungependa kuimba na yeye, mtu kama wewe akikuja kwambie mimi ningependa kuimba na wewe kwa kuwa naona nyimbo zangu ama vile nafanya huduma, tuko so close, ungependa kumwambia? Okay, mtu kama huyo ningependa kumwambia kwa hii mwendo ya Mungu, silipishi na sitalipisha kabisa. Hata churches wenye nataka kuninvite, they are free to invite me. I want to praise the Lord and I want to spread the word, the gospel, at least ipatikane kila mahali. So I'm ready to do anything, so long as it's for God, I will do. So mtazamaji, umesikia basi. Na kabla tujamaliza kipindi, basi tutakuwa tunaweza kusikia mengi zaidi. Tunaweza mpata wapi? Kama ni nyumbani, tukunywe chai huko tukiimba. Kama ni kanisani, kama ni Facebook, Twitter, Instagram, atakuwa anatueleza. Yes. Kwa hivyo ningependa nikuulize, unajua watu wanasema kwamba unapotafuta wale wasanii wamekuwa wameinuka kidogo ama kwa kiwango, actually hawajafika mahali. Yes. Lakini wameinuka. Lakini unajua kama unasema kwamba usijivunie kuwa mahali ulipo. You never know your tomorrow. Mungu huenda akakushusha chini na usijipandishe. Kwa hivyo ungependa kuambia mtu ambaye anakutazama anasema kwamba usikuwe kama mtu fulani. Yes. Kiwango chako ni chini gani? Kwa kuwa labda ungependa kuimba wimbo kuwe mtu hai kidogo, uanze kuwa pia nao uchukui simu kama wenzako ama wale wengine. Unajua ukipitia mtu, ukipata mtoto pia, uwezi ukamlelea venye uligrow. Like me now, siwezi nikagrowisha mtoto wangu venye niligrow. Nataka asikie vizuri. So upcoming wenye wananitafuta, I'm ready to do for them anything they want. Yes. So you're ready? I'm ready. Okay, asante sana. Wale wasanii ambao ungependa kuimba na wao, labda uende ukawapata wawili watatu, lakini si unajua mambo kama hayo unapoingia katika wasanii kama hao, lazima unakaa chini, you do something, you make sure you agree everything. But we are going to communicate about that. Sure. So tunashukuru sana mtazamaji, kumbuka ndani ya studio zetu tunaye Rosalyn, lakini tungependa tupate wimbo wake mmoja na kwamba usiku mrefu. Basi mtazamaji, tutakuwa tunarejea tena ili tuweze kujua mengi zaidi kuhusu maisha yake na pia kuhusu muziki ambao unafanya. Wenda kwa basi afanye gospel. Wacha tuweze kupata wimbo wake wa pili, alafu baadaye atakuwa anatuimbia. Usiende mbali, endelea kuwa nasi hapa ndani ya Changamka. Na pia mtazamaji, tuna wasanii wengi zaidi, usiende mbali. Haya ya kuza Bwana.
kesho yako. Ameshinda hizo maisha za hizo ndege. Mm-hmm. So akuwe encourage anaweza ndege yes. Awapani yes, na hawali yes lakini watakula na wanajiva tena vizuri sana. So kama ni yeye akiwa ako kwa changamoto kama hiyo, mm-hmm, at least ajue Yesu anaweza. Mm-hmm. So kidogo nikuulize kwamba alikuwa tunakuuliza tu maswali kidogo, mm-hmm, na kuna mtu labda amefungua runinga akakutana na mrembo pale ndani ya studio zetu, hajashikanisha bado, hajaelewa kwamba nilichukua na mama ama tunaye msichana. Yes. Lakini anaona mrembo ndani ya studio zetu kwenye kipindi cha Changamka. Yes. Na hajajua kwamba wewe ni msanii. Basi mtazamaji pale popote, kumbuka tunaye Roseline kwenye studio zetu, unaweza kuwasiliana nasi pia kupitia nambari ya simu, Twitter, Instagram na pia kutoka kwenye MTN Kenya. Pale popote ulipo, kumbuka mtazamaji,
sisi hatuna muda wa kutosha hapa ndani ya studio zetu, kwa kuwa mtazamaji pia kwa muda sio kwa mrefu tutakuwa tunatambulisha mgeni mwingine ndani ya studio zetu. Lakini kabla hatujaondoka, ningependa tu kidogo tuweze kusikia Roselyn vile atakuwa anatueleza kidogo katika uimbaji wake na tueleze hana yake ambayo umetupangia huu mwaka. Sijui kama umefika mwisho ama ulikomea pale tu. Okay, mpango yangu mimi bado naendelea. Na ninataka nifike mahali yenye najua Mungu ataniwezesha nifike. Kwanza next week nafanya toe video fulani. Wow. So inaitwa nyimbo nyingine inaitwa Wa Milele. Yeah. Wa Milele. Inaivana kitu Tuesday nitakuwa nitaanza hiyo kutoa Wa Milele nyimbo za sifa. Yes. So kwa jikoni inaivana. Inaivana. Basi usiji usikubali kaungua sana, tuletee hapa tuje kusikiliza. Tuanze kusikiza muziki tafadhali. Yes, sure. Aha, kwa hivyo una mpango mwingine kuchulia muziki? Yes. Tuseme tu huu mwezi kwa ufupi ama huu mwaka kwa huu mwezi. Uko tayari? Yes. Kwa tuko tunangojea wimbo mpya kutoka kwako. Yes. Tunangojea sasa kwa sababu unajua ndani sitoaidi na unaweza kutuletea. Kwa hivyo tunangojea, tunasubiri kupata wimbo ambao unasema. Yes. Wimbo unasema Nyimbo za sifa Malaika Wa Milele. Wa Milele. Yes. Asante, tunashukuru sana. Kwa hivyo tunashukuru sana Roselyn. Sasa hatu kuna mtu anasema kwamba sisi hatuja kufahamu umetoka katika maeneo gani na tungekujua sana. Tumependezwa sana na wewe, lakini tungependa kujua mengi zaidi. Kabla hujatupatia nambari ya simu, wangependa kujua ukitoka hapo unaelekea wapi? Kitoka hapa nitaenda church. Ah, yes. Church yetu iko Umoja, Dominion Chapel. And we have a branch in Kisumu. Ukiwa Kisumu, we have a branch. Actually, my spiritual dad is called Dr. George Kennedy. Yeah, I love him so much. The man of God. Yeah, ako Kisumu. Mwenye alifanya sasa alini growisha kwa wokovu. Yes. Asante, tunashukuru sana. Na una yapi ya kutuambia, kwa kuwa najua kuna mtu ambaye anakutazama pale ambaye ni upcoming artist, lakini angependa amejisi kwamba ndani ya roho yake yale yote ambayo umekutuambia haswa ni yeye tu anapitia pia naye. Unaweza kumwambia nini? Ya mtu kama huyo naweza mwambia at least tu atie moyo, atafute Mungu na aombe zaidi, because hata kwenye Facebook I have a friend called Leah. And she is always singing a lot. Anaweka live naiza, yani huwa nina encourage na mwambia at least twende studio, fanya hivi, twende ni nini, alafu ananijibu tu. Mimi sijui hata ni nini nalifanya, namwambia hiyo ni ngumu, lakini you have to pull out your socks and go. Yes. Yes. So kuna kwepo kwa wale ambao wanapitia kwenye changamoto na wanapitia katika maisha ngumu, naweza kuambia kwamba wajikaze tu. Wajikaze tu. Sio rahisi, lakini wajikaze tu. Kwa kuwa kulingana na zile changamoto ulikutana nazo, kama ungevumilia ndani ya wokovu ungekuwa mahala hapa. Singekuwa mahali hapa. Labda ungekuwa mtu tofauti na vile hivyo. Yes. Ungekuwa maisha yako yaliteketea kitambo. Yes. Haya basi, nifikie hapo mtazamaji, sina la ziada, ila nasema tu shukrani sana Roselyn. Unaweza kutueleza mengi sana kuhusu muziki wako, tunaweza pata muziki wako wapi haswa? Okay, so far sijapeleka muziki zangu mahali, but ziko YouTube. Najiita kama Roselyn Damian. Naweza tupata Tukuza Bwana, Uona Usembo, Nyimbo za Sifa utapata at least baadaye. Nitaziweka hapo. Na niko kwenye Facebook. Najiita Roselyn Mrs. Damian or Roselyn Main Kindred. Yes. Na niko kwa Twitter Roselyn Damian, niko kwa Instagram Roselyn Damian. Yes. So tukipata nyimbo zako sana sana tunazipata kwenye YouTube. Na labda ungependa basi kutumbia, mimi ningependa kupatiana nambari yangu ama singependa kupatiana nambari yangu, tuko kwa wapi sana sana? Ningependa nipatiane nambari yangu because I want to be a free girl. At least mtu anaweza nipata akiwa ananitaji, lakini anipate tu kwa njia nzuri, sio njia mbaya. Yes. So tu nambari yako utatupatia ama tusubiri tukutafute kwenye Facebook? Nitawapea. Tupatie basi, tunasubiri tunaje. Okay, 0725 841538 0725 841538.
Yes. Asante sana, tunashukuru sana Duniani. Na karibu sana kwenye MTN Kenya. Tunakupenda sana. Actually we love all the artists. We like people like you. Wana moyo wa kusaidia, wana moyo wa kusema kwamba mimi niko tayari kwa ajili ya kila mtu yote. Ningependa uendelee hivyo hivyo. Asante sana. Kubariki sana. Basi tuambie mawili matatu na usalimie wawili watatu kabla ya kwenda mbali. Ningependa nisalimie watu wenye ninafanya kazi nao, like Tom, Eliza, Masha, na watu wengi sana nawasalimia. Na ningependa niwaombe wenye wanatazama. Mungu awabariki na Mungu awakulinde au akupatie baraka nyingi sana tena zaidi katika jina la Yesu. Asante sana, tumeshukuru Rosalyn. Pale popote ulipo, kumbuka tunangojea wimbo mpya hapo, ndio siwezi kusahau. Kwa hivyo ukijua kwamba ukikaa hivi tunasubiri wimbo wako, watu wakianza kuuliza wimbo wako, basi ndio tutakulaumu wewe. Yes. Atakuwa tunakutafuta kwa kuwa umetupatia nambari. Tafadhali usipige simu usiku. Usipige simu usiku tafadhali. Yes. Tungependa ukuwe na wakati wa kupiga simu, kama kupiga simu piga mchana kuanzia saa 4 hapo. Yes. Yes. Sure. Kutoka saa 4 na mpaka 6, hata 6 is too late, mpaka saa 11 ama saa 10. Kwa hivyo mtazamaji, mimi sina la kusema ila nashukuru sana kwa nafasi yako kwenye kipindi cha Changamka. Kwa muda sio mrefu, basi tutakuwa tunaingia na msanii ambaye atakuwa anajitambulisha majina yake na ametoka all the way from, kama vile alikuwa amekuahidi kwamba ametoka Kongo na pia kuna wa Uganda. Kwa muda sio mrefu, basi atakuwa anajitambulisha majina yao. Kwa hivyo pale popote ulipo, tunashukuru sana mtazamaji kwa nafasi yako. Tafadhali unaweza, tungependa mwelekezi wetu, tafadhali tuchezee wimbo mmoja wa Rosalyn anapotumbia na kabla tujaondoka. Kwa hivyo mtazamaji, usiondoke, tayari bado niko hapa kwa ajili yako kwenye kipindi cha Changamka. Tuweze kuendelea mengi zaidi, lakini kwa muda sio mrefu, basi mtazamaji, kwa kuwa na tatizo na simu yangu kidogo, tutakuwa tunarudi na pia tutasoma zile ujumbe zimeweza kutuma kutoka saa 2 hadi kufikia hapa kwenye kipindi, lakini sasa hivi utaniambia radhi kidogo. Kwa hivyo tafadhali, ngoja tuimbie wimbo mmoja tukiondoka, alafu mwelekezi wangu basi tutaacha mtazamaji na wimbo ambao Rosalyn atakuwa anatuimbia, na tutakuwa tunaweza kurudi kwa muda sio kwa mrefu. Tukuza Bwana, tukuza Bwana. Tazama ndege wa angani, hawalimi wala kuvuna, bali Baba wa mbinguni wavisha hao, wavisha hao. Ayaya, tukuza Bwana huyo kimbilio langu, huyo nimemuona, huyo anaweza. Bwana wangu anatosha, ni kimbilio, nimemuona akiponya, akitenda. Yes, sauti ni hapo. Yes. Tukuza Bwana. Tukuza Bwana. Yes. Na basi tutakuwa tunarejea kwa mwisho wa mrefu kwa mtazamaji sinema. Thank you. Na